na mimi ningependa unajua mtoto mdogo haezi patia mawaidha mzee lakini anaweza muomba tu. Ningependa kuomba Oparanya kwamba afuate ile mwelekeo ya Mwai Kibaki. Vile Mwai Kibaki alimaliza kutawala Kenya, alijiuzulu, akaenda akakaa kule Odhaya na hakutuletea mtu aeke atikutizi tuchague huyo mtu. Ningependa kuomba baba yetu Oparanya, vile umetufanyia kazi mzuri na tunakuheshimu, tunakusikia ati wewe unataka kutuletea mtu, ati wewe utuwekee masharti ati situpigie huyo mtu kura. Ninyi mtakubali hiyo? Ati Oparanya anakuja na mtu. Lakini mimi sina shida na yeye kutuletea mtu kwa sababu kila mtu hapa na mtu yake. Shida ambayo niko nayo ni kwamba mbona ni lazima wewe Oparanya utuletee mtoto wa dada ya mama yako? Ati mtoto ya dada ya mama yako wewe utuongoze miaka 10, utuletee mtoto ya dada ya mama yako aongoze miaka 10 ingine. Mtakubali hiyo kweli? Sasa huyo mtu mnasikia anaitwa Fernandez Barasa, huyo ni mtoto wa dada ya Oparanya, anatuletea. Oparanya wewe funga virago zako, tunakuheshimu, na mimi nikiwa gavana nitakuchunga vizuri, nitahakikisha umepata pension yako kila siku, madawa nitakuletea kwa nyumba, utakaa vizuri. Wachana na mambo ya uongozi, wananchi wenyewe wachague uongozi yao. Na unajua hata kama mimi niko na mtoto wa dada ya mamangu anaitwa Oscar ako hapa, na ni haki yake pia kusimama. Lakini hata kama unatutafutia mtoto wa dada ya mama yako, si tutafutie ule mzuri? Mbona unatuletea ule mwizi? Yani ameenda akaangalia kwa watoto wao wote akachagua mwizi ndio akaleta. Mumesikia jana na juzi kwa TV kwamba kuna pesa za stima zimepotea Kenya hii, 10.2 billion. Yule mkurugenzi, yule mtu ambaye amekuwa akikalia hiyo shirika la Ketraco la stima, ni huyo mtu anaitwa Fernandez Barasa. Sasa hivi DCI wanamtafuta, sasa hivi EACC wanamtafuta, bunge juzi imemuita kule. Sasa mtu ambaye anaita anaiba 10.2 billion, huyo mtu mkimpatia kaunti atakula kaunti yote. Sasa mimi ninaomba tafadhali, mkiona huyo mtu hapa mumwambie aende amalizane na polisi kwanza, aende andike statement kwanza ndio akuje aanze kuomba kura hapa.